Leo tuzungumze jambo ambalo linaendelea mtaani. Ni kufuatia swala zima la kutenguliwa na kuteuliwa baadhi ya mawaziri wa serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Usiku majira ya saa 2 hivi vijana mtaani wanasema kwamba ulitoka mkeka ama PDF ilisambaa katika mitandao ya kijamii ikieleza kwamba mawaziri kadhaa wameondolewa kwenye nafasi zao, lakini pia baadhi wamepata ama wameula kwenye nafasi hizo za uwaziri. Mtu wa kwanza ambaye ameondolewa kwenye nafasi yake ni Profesa Palamagamba Kabudi kutoka kwenye Wizara ya Habari na kwenda kwenye Wizara ya Kazi Maalum kama ambavyo taarifa ya Ikulu ilivyoeleza, na nafasi yake imechukuliwa na bingwa huyu wa kutoka pale katika jimbo la Arusha mjini, si mwingine Paul Makonda. Na watu wengi wanafahamu kazi za Paul Makonda na vile namna ya uthubutu wake kwenye mambo mbalimbali, lakini tukianzia kwenye swala alipokuwa kwenye Chama cha Mapinduzi akiwa mwenezi, tuliona alivyokuwa anasimamia sana na swala la utetezi wa maslahi ya wananchi ama haki za wananchi, ingawa hili neno haki baadhi ya watu walipendi sana kwa nyakati hizi za mwisho. Na wizara nyingine ambayo waziri wake alitumbuliwa ama kuondolewa ni Simba Chawene. Simba Chawene aliondolewa kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na kupelekwa Bwana Katambi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Lakini gumzo kubwa ni swala la Simba Chawene. Watu wanajiuliza, ndani ya siku 100 hizi za utawala wa Rais Samia Suluhu Hassan ameondolewa, na ikumbukwe Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi ni sura kamili ya serikali. Wizara ya Mambo ya Ndani ni sura kamili ya serikali, kwa sababu hapo unazungumzia jeshi la polisi, unazungumzia magereza, unazungumzia uhamiaji, unazungumzia zimamoto, lakini wengi wanatazama sana kwenye jeshi la polisi. Na hata yeye Mheshimiwa Simba Chawene alikuwa anazungumza sana masuala ya reform ama mabadiliko ndani ya jeshi la polisi, na hivi karibuni ameeleza wazi dhamira yake kwamba anatamani jeshi la polisi lisiitwe police force bali iitwe police service, na wengine wakaenda mbali kwamba Tanzania sasa inaanza kuwaiga wa Kenya kwenye jambo hili la kutoka kwenye police force na kuwa police service. Na akawa anazungumzia zaidi pia masuala ya haki, kwamba kuwepo na haki ambazo zinaonekana kati ya raia na jeshi la polisi, jambo ambalo lilikuwa kwa namna moja ama nyingine linampa credit kubwa sana kwa wananchi kwamba yeye ni mtu wa haki, anaambatana na wale wanaozungumza masuala ya haki. Na alienda mbele zaidi alipokuwa na Askofu Bagonza kwenye kanisa la KKKT, akaeleza dhamira yake ama dhamira ya serikali kwamba itasikiliza pia mawazo ya kina Bagonza ambao wako labeled kama wakosoaji wakubwa wa serikali na watu wanaohitaji zaidi haki, hawazungumzii zaidi amani, lakini wanatanguliza mbele swala la haki. Kwa hiyo michango imekuwa mingi hivi kwamba huenda Simba Chawene ameondolewa kwenye nafasi ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi ya Tanzania kwa sababu ya kusimamia ukweli na kusimamia swala la kutaka haki zaidi. Lakini nani ajuaye? Anayejua zaidi ni mtu yule ambaye ama mamlaka za uteuzi ndizo zinajua kwamba kwa nini wamemwondoa, na huenda
wakati wa uapisho wa mawaziri hawa ambao wameteuliwa na viongozi wengine walioteuliwa, Mheshimiwa Rais akatamka kwamba labda kwa nini amemuondoa, kwa nini alimteua na kwa nini pia amemuondoa Bwana Boniface Simbachawene kwenye nafasi ya waziri, ambapo wengi wao na walikuwa wanaenda mbali na kutabiri kwamba huenda kwa sababu ya kupenda haki kwake Bwana Boniface Simbachawene, huenda mwaka 2030 akawa mmoja kati ya watu ama wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao watateuliwa na vikao vya chama hicho kuwania nafasi ya urais, kwa sababu amekuwa amejiambatanisha na wananchi. Lakini baadhi wanaenda mbali zaidi kwamba labda huenda pia kabla hata ya kuondolewa ama kutangazwa hivyo kuondolewa kwenye nafasi hiyo, huenda labda aliandika barua ya kujiuzuru, kuondoka kwenye nafasi hiyo, kwa sababu labda hakuwa anaridhishwa na baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kwenye hiyo wizara yake. Lakini ukweli nani anaujua? Kama alivyosema, mamlaka za uteuzi nadhani zinajua zaidi kuliko watu wengine ama maoni mengine ya watu nje ya mfumo rasmi. Lakini tumsikilize Boniface Simbachawene aliyokuwa anayazungumza akiwa ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Karibu nawe kwa maoni yako baada ya kumsikiliza Mheshimiwa Simbachawene. Nimeelekezwa na Mheshimiwa Rais nifanye nini, na hiki ndicho ninachokifanya, kwamba lazima uhakikishe mahusiano kati ya polisi na wananchi yanakuwa mazuri. Wananchi wawapende polisi. Leo hii polisi hata akipata shida unakuta watu wanashangilia. Tunataka polisi akipata, hata kama kapata ajali ya pikipiki, tunataka wananchi waende pole bwana, wamuone kama ni msaada wao, rafiki yao, mwenzao. Mkakati wetu sasa kwa kweli ni kuendelea. Mimi nimesema lazima tufanye transformation, lazima tufanye mabadiliko makubwa. Kwanza mabadiliko ya kimfumo, lakini pili mabadiliko ya kiutashi. Kwa mfano training zetu za jeshi la polisi lazima tuziangalie, kwamba hivi tuna train watu wanapokwenda kule kwa wananchi, tunawatrain waende wakapambane na wananchi au tunawatrain waende wakawalinde wananchi. Wenzetu wale wa Tume ya Haki Jinai iliyoundwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wametoa mawazo mazuri sana, na Mheshimiwa Rais ameagiza kwamba tuyasimamie yale mawazo, na mimi ninaendelea kuchukua kutoka kule, tuendelee tujaribu kufanya. Nitakaporudi kutoka kwenye mwaka mpya, nitataka tukae kwa ujumla, tuangalie mfumo ile haki jinai na mawazo yale ya tume, yapi tunaweza tukaincorporate. Kwa mfano wanasema haki jinai, wale wazee wameandika andiko zuri sana. Wanasema ni vema sasa tusiwe na police force, wanasema tuwe na police service. Wale ikiwa force, ujeshi unakuwa mwingi, nguvu inatumika. Tunataka police service ili iwe ni huduma ya kipolisi ya kulinda raia na mali zao, lakini ni huduma, wanatoa huduma. Sasa force itakuja pale ambapo kwa mujibu wa sheria itakuwa inatakiwa kutumika. Kimsingi na yenyewe inaweza kusaidia ili tujue pamoja na training. Tukilizungumza tu hilo kama ni service, tutaangalia training, tutaangalia mambo mengi sana katika hilo. Lakini la pili ni mambo ambayo sheria iko clear. Ukamataji, ukamatweje? Unakwenda kumkamata mtu ana kesi ka misdemeanor. Maana katika sheria tuna kesi za tofauti. Kuna kesi felon ni kesi kubwa na misdemeanor ni kesi ndogo ndogo tu. Lakini unakuta taji ule wa nguvu inazidi kidogo. Lakini tunapojadili haya yote tufahamu kwamba hatima ya nchi yetu ya Tanzania iko mikononi mwa Watanzania. Uwe una rafiki yako wa nje ya Tanzania, uwe unampenda vipi, awe amekusaidia vipi, lakini ujue huku ndiko kuliko na babu zako, kuliko na mama zako, kuliko na bibi zako, kuliko na shangazi zako, kuliko na vijukuu vyako, kuliko na watoto wako, kuliko na ndugu zako, na kuliko na kizazi chako.